Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive. Kwa kweli hali ya maisha ni ngumu, inazidi kuwa worse, kwa sababu ukiangalia na tulivyotoka huko ni maisha inazidi kuwa magumu. Hali ya maisha ya Uingereza kwa kweli sasa hivi yamepanda sana, tofauti na huko nyuma tulipokuja miaka ya 98 mpaka 2000. Lakini sasa hivi maisha kwa kweli yamekuwa ni magumu sana. Kwa kweli hali ya maisha ni ngumu, inazidi kuwa worse. Bana Yusuf, unaionaje hali ya maisha hapa Uingereza katika siku za hivi karibuni? Kwa kweli hali ya maisha ni ngumu, inazidi kuwa worse, kwa sababu ukiangalia na tulivyotoka huko ni maisha inazidi kuwa magumu zaidi, kwa sababu tulipotoka huko tulikuwa kidogo afadhali, maisha unayahisi kidogo, umeona kama una watoto au hivi. Lakini sasa hivi tunapoelekea huko, yani unaweza kwenda wewe, unaweza kwenda supermarket paundi 100 huwezi hata robo ya toroli ukaijaza. Wakati kipindi cha nyuma, miaka ya nyuma, tulikuwa paundi 100 unajaza toroli nzima, ndio Tesco wapi kote. Lakini sasa hivi maisha yamezidi kubadilika na yanazidi kuendelea kuwa magumu. Kwa kweli pia ni hivyo hivyo, ni tatizo vile vile, kwa sababu ukitizama kuna baadhi ya watoto wetu wengine wako majumbani ambao tayari wengine wameshamaliza university. Utakuta mtu amesikitwa kitu alichokisomea sicho anachoenda kufanya kazi, na amekuwa ana vieti vyake vimekuwa vinakaa tu. Kwa hiyo sijui huko anafanya vitu gani ili ambavyo wao hao watu ambao kwenye kazi sijui kama wanapenyezana wenyewe kwa wenyewe ama vipi, maanake imekuwa kama tuko nyumbani Afrika sasa hivi, unaona kila kitu kujuana, umenifahamu? Kwa hiyo kwa ufupi ni tatizo pia. Hali ya maisha ya Uingereza kwa kweli sasa hivi yamepanda sana, tofauti na huko nyuma tulipokuja miaka ya 98 mpaka 2000. Lakini sasa hivi maisha kwa kweli yamekuwa ni magumu sana. Ukiangalia renti za nyumba zimepanda, chakula vimepanda sana, na mishahara bado haijaongezeka, iko pale pale. Kwa sababu tunahisi mishahara imeongezeka pahala ambapo kwa kufanya kazi kwa paundi 6 sasa hivi unalipwa paundi 12. Lakini ukitizama renti za nyumba zimepanda, chakula madukani zimepanda, transport imepanda. Sasa kwa vile nahisi maisha ni yale yale ambayo tulikuwa nayo hayajaongezeka kwa sasa. Swala la nchi kama ya Uingereza, kazi ni nyingi sana, lakini wafanyaji kazi hawapo, kwa sababu watu wengi ni kwamba wanafanya kazi kwa mujibu wa kupata maslahi ya kutumia tu nyumbani, lakini hakuna kinachoongezeka mpaka sasa hivi. Lakini kwa kweli kazi Uingereza zipo nyingi sana, wewe mwenyewe tu wewe mfanyaji kazi. Sasa kama kazi zipo, maisha yanakuwa magumu. Maisha yanakuwa magumu kwa sababu mishahara bado ni midogo. Mishahara ni midogo kulingana na hali ya nchi inavyokwenda, kwa sababu kama ukiangalia renti za nyumba zimepanda. Sasa hivi chumba ni 600, wakati chumba tukilipa 300. Kama bei za vyakula sasa hivi, mkate ambao tulikuwa tukinunua sisi P19 hizi tulizokuja hapa, sasa hivi mkate huo ni paundi 1 na pika kama 20-25. Kuna mikate imefika mpaka paundi 2 sasa hivi. Kwa kweli hali ya maisha ya Uingereza sasa hivi kwa kweli ni ngumu ukilinganisha na huko tulikotoka. To Scotland, to Northern Ireland, to Wales, and then back to England. I invite you all to join this government of service in the mission of national renewal. Our work is urgent, and we begin it today. I have, as you'll have seen, appointed a cabinet. I shall set off tomorrow to be in all four nations. Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.